Haya, nataka kumalizia nikisema hivi. Your Excellency, hawa Masai hawa wamekupigania miaka hii yote. Sisi nakuomba tu kitu kimoja. Wakati utaenda kuchukua hii kiti kama rais, tafadhali patia wa Masai 10% ya serikali. Ndio hii vijana wote waweze kupata kazi. Kwa sababu wa Masai hawana tegemeo lingine apart from wewe. Kwa sababu huyu mwizi ambaye anaitwa Ruto, jana nyinyi wote muliona ile vitisho ambaye alikuwa anatoa. Hiyo ni vitisho ambaye hakuna rais anatakiwa kuwa na hasira kama hiyo. Rais anaweza declare war anytime. Na hiyo hasira yake atakuwa akideclare war kila mali. Tumezungukwa hapa. Somali kuna vita, kule kwingine kuna vita. Hii mashida yote ambaye tuko naye tumekataa.